Habari za wakati huu mtazamaji wa ATM Online TV popote pale ulipo, karibu sana katika taarifa mbalimbali ambazo tunakuandalia kila ukuchao ili kuhakikisha kwamba unakuwa mwanafamilia wa ATM Online TV. Na siku ya leo tumekuletea taarifa kuhusiana na kocha mkuu ambaye anakuja kurithi mikoba ya Fadlu Davis katika klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye maskani yao katika mitaa ya Kariakoo. Na leo hapa katika taarifa hii tunakuletea kuhusiana na kocha wa kimataifa Dimitri Nikolaev Pantev, mzaliwa wa Varna nchini Bulgaria mnamo Juni 26 mwaka 1976. Ameendelea kujizolea sifa kubwa katika ulimwengu wa soka kutokana na safari yake ndefu yenye mafanikio makubwa. Pantev alianza soka akiwa kijana mdogo na kujikuta katika klabu ya Chernomor kabla ya kuzunguka vilabu mbalimbali vya Bulgaria, akicheza nafasi ya kiungo. Wakati safari yake kama mchezaji ilipitia timu za Suvorovo, Denivia, Kalyakra Kavarna, Shomretni na Barchik, bila kusahau klabu ya soka ya Dobrozaha na zingine kadhaa, ambapo alionyesha nidhamu ya hali ya juu na upambanaji usiokoma. Baada ya miaka mingi ya kupambana uwanjani, Pantev aliamua kustaafu rasmi mwaka 2011, ingawa mwaka 2015 alirejea kwa muda mfupi kama mchezaji na kocha wa Spartak Varna kabla ya kuachana kabisa na maisha ya uchezaji. Hatua hii ilifungua ukurasa mpya katika maisha yake ya soka. Ukurasa wa ukocha, aliamua kuwekeza maarifa yake kwenye benchi la ufundi, hatua iliyompelekea kupata leseni UEFA A na kuanza safari ya ukocha iliyompa mafanikio makubwa zaidi. Kama kocha, Dimitri Pantev amejijengea zaidi heshima kupitia fursa, akiwezesha klabu ya Gandapron Varna kutoa ubingwa ligi kuu ya Foso nchini Bulgaria mara 5 mfululizo. Hii ilimpa nafasi ya pekee kuaminiwa zaidi na timu ya taifa Bulgaria ya Foso, ambapo aliongoza vijana wake kwa mbinu na falsafa ya kisasa. Uzoefu huu ulimjengea misingi thabiti na kuingia kwenye soka la ushindani wa kimataifa. Safari yake ya ukocha haikubakia Bulgaria peke yake. Alivuka mipaka na kuelekea Asia na Afrika, akifundisha katika akademia za vijana, vilabu vya Palestina na India kabla ya kupata mafanikio makubwa zaidi barani Afrika. Moja ya mafanikio yake ya kukumbukwa ni aliposhinda ubingwa ligi kuu ya Cameroon inayofahamika kwa jina la Elitaia One Pro League akiwa kocha wa Victoria United. Ushindi huo ulimweka kwenye ramani ya makocha wenye uzoefu na kubadilisha timu ndogo kwenda kubwa zaidi barani Afrika. Baada ya Cameroon, alisaini mkataba na klabu ya soka Gaborone United nchini Botswana, akiwa pale aliongoza timu hiyo kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Botswana katika msimu wake wa kwanza. Mafanikio haya yalimthibitisha kuwa kocha anayejua kupanga vikosi vyenye ushindani mkubwa, akitumia falsafa ya modern football inayochanganya kasi, nidhamu na ubunifu wa kiufundi. Licha ya kujikita zaidi barani Afrika, Pantev hajawahi kusahau misingi yake ya Ulaya. Alijulikana kwa falsafa ya mpira wa kushambulia, kutumia mfumo wa kucheza kwa nidhamu ya kiulinzi, huku wachezaji wake wakihamasishwa kushambulia kwa kasi. Wachezaji waliwahi kufundishwa naye mara nyingi humwelezea kama kocha anayejali mafunzo ya kina, mshindi wa kisaikolojia na kiongozi mwenye kuamsha morali ya wachezaji wake ndani ya klabu. Maisha yake ya kifamilia yamekuwa kimya zaidi, lakini anajulikana kuwa na ushawishi mkubwa. Pantev ni baba wa Nikolai Pantev, kijana anayefuata nyayo zake katika soka. Taarifa nyingi zaidi za familia yake hazijawekwa wazi, lakini inajulikana kuwa familia imekuwa nguzo muhimu katika kumtia moyo na kumuunga mkono katika safari yake ya soka na ukocha. Sifa ya Pantev kama kocha wa kimataifa imempelekea kuhusishwa na vilabu vikubwa barani Afrika, na kwa wiki za hivi karibuni jina lake limehusishwa na klabu kubwa ya Tanzania Simba. Kwa mujibu wa taarifa kadhaa za michezo, Pantev amekuwa akivutiwa na Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na hadhi yake ya kihistoria na kushiriki kwake kwa mara ya kwanza katika mashindano ya CAF Champions League. Hata hivyo, bado hakuna uthibitisho rasmi kutoka Wekundu wa Msimbazi kuhusu kumtangaza kama kocha wao mpya, lakini taarifa zinaeleza kuwa ujio wake nchini Tanzania huenda kukaweka historia mpya katika klabu hiyo ya mitaa ya Kariakoo. Ujio wa jina la Pantev kwenye vyombo vya habari vya Tanzania umechochea mijadala mikubwa miongoni mwa mashabiki wa Simba na wapenda soka nchini, huku mashabiki wanaona kuwa iwapo Simba watamsajili itakuwa fursa kubwa ya kuendeleza falsafa ya kisasa ya soka ndani ya klabu hiyo na kuongeza ushindani wake barani Afrika. Mara kadhaa ameonyesha heshima kubwa kwa Simba akiwa kocha wa Gaborone United. Aliwahi kuzungumzia ubora wa Simba akielezea kuwa ni timu yenye wachezaji bora na wazoefu wakubwa zaidi katika soka la kimataifa. Kauli hizo zimechukuliwa
zinachukuliwa na wengi kama ishara ya kuvutiwa na klabu hiyo na huenda zikawa zikiashiria ushirikiano wa baadaye. Iwapo Pantev atajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, atakumbana na changamoto kubwa ya kuhakikisha klabu hiyo inabaki kwenye nafasi ya juu ligi kuu ya Tanzania bara na kushindana ipasavyo kwenye mashindano ya CAF. Pamoja na hayo, uzoefu wake barani Afrika unaweza kuwa nyenzo muhimu ya Simba kusonga mbele zaidi kimataifa. Kwa ujumla, historia ya Dimitri Pantev ni simulizi ya nidhamu, bidii na mafanikio kutoka kama mchezaji mdogo nchini Bulgaria hadi kuwa kocha wa kimataifa barani Afrika. Safari yake inabaki kuwa kielelezo cha kuonyesha jinsi soka inavyoelezwa na inavyoweza kubadilisha maisha, na iwapo kweli ataingia ndani ya Simba, itakuwa ni hatua mpya kusisimua kwa klabu hiyo na kwa mashabiki wa soka hapa nchini. Mimi ni Amos Shengo, endelea kusubscribe, kugonga alama ya kengele ili kujipatia taarifa mbalimbali ndani ya ATM Online TV. Asante na kwaheri.